Kiukweli mtazamaji, Raila Odinga ameweza kuonyesha upendo wa hali ya juu leo hii wakati ambapo anaelekea katika uwanja ule wa Jacaranda kuhutubia wafuasi wake kuhusiana na njia ambazo watachukua ili kukabiliana na serikali ya William Samoei Ruto. Mtazamaji, Raila ameanza kuchukua mkondo huu mpya baada ya ufichuzi kutoka kwamba aliweza kuibiwa ushindi wake Ruto akishirikiana na aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Raila licha kwamba Ruto aliweza kuwaweka polisi kila mahali kote katika uwanja ule wa Jacaranda, wale maafisa wa GSU, wafuasi hawajaweza kukoma kuja kumlaki kinara wao, lakini wameweza kujitokeza kwa wingi, na ni swala ambalo limeweza kumfurahisha sana Raila Odinga. Raila Odinga ameweza kuandamana na Martha Karua, Kalonzo Musyoka, vile vile kiongozi wa chama cha Ruspat, George Wajakoya.